بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والصلاة والسلام على نبينا العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان وبعد. بعد يشكر من يزمه سبحانه وتعالى نحن تجارح من تمويت محمد صلى الله عليه وسلم سيكون من يحكي اسمع مع فاتهوه يسفقوته لكم أمري يا وليمزانه وإلمة الثقاف سنبوه نتيه لكن في أن يومبرات مشخزامنا وليمزانه akiwa mshekhe walidi hapa ni mmoja wa watu ambao walipitia katika mbegu yake kusoma, naomba aende radhi na niruhusu niweze kuzungumza mbele yake. Kwa kuwa tumekutana katika kikao hichi kwa malengo ya kutaja na kuyazungumza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitaanza na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wadhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Ewe Muhammad, wakumbushe hao watu wa umma wako juu ya masiku ya Mwenyezi Mungu, kwani hakika kwenye kufanya hivyo kuna mazingatio na kuna alama juu ya watu waliopambika na sifa ya kuwa na subra, lakini pia kuwa ni watu wenye kushukuru. Amri imetolewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tujie sisi moja kwa moja, wal amru yaqtadhi alwujub, na amri inapotolewa inahitaji ulazima kuifanyia kazi. Mimi kwa nafasi yangu nimeona nifungue hadhara hii kuanza kujaribu kuyataja masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe Waislamu. Na mimi kwa nafasi yangu napitia nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu waliohudhuria katika kiwanja hichi kwa malengo ya kuyataja mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna masiku ya Mwenyezi Mungu, na ayamu Allahi, masiku ya Mwenyezi Mungu alikusudia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kama inavyofahamika anna al-ayama dhurufun lil-ahdath, masiku huwa yanakuwa ni chombo cha matukio. Kwa hiyo kinacholengwa ni kukumbushwa matukio yanayotokea katika masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kathiru min alulama wameenda na wamepita kuyaelezea ayyamillah, imma an takuna ayyamu intisari lmuslimin au an takuna ayyamu hazimati lmushrikin, ima yaliyo ya masiku ya kunusurika na kupata nguvu Uislamu au siku ya kuanguka na kudhalilika shirki na washirikina. Kwa maana hiyo basi, siku ya bi'atha ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwa iqra, soma, ilikuwa ni siku katika msitu wa Mwenyezi Mungu. Siku Mtume anahama kutoka Makka kuelekea Madina, ilikuwa ni siku katika msitu wa Mwenyezi Mungu. Siku anafika Madina na kuanzisha dola, ilikuwa ni siku katika masiku ya Mwenyezi Mungu. Yaumul Fathi, siku anapofungua Maka, ilikuwa ni siku katika masiku ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna shaka na halitopindika, masiku yote haya hatuwezi kuhesabu na kuweka bayana kwa wingi wake, lakini yote haya chanzo chake na asili yake ni yaumu wiladati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani
na siku hayo yasingeweza kupatikana kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzaliwa. Kwa katika masiku ambayo inabidi pia tuyakumbuke mbali na masiku hayo ni masiku ya mazazi ya Mtume Muhammad, na kwa sababu hiyo tu leo sisi tukusanyika katika duara hii. Asalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hakuna kiumbe katika historia yoyote yule amepata kuandikwa historia yake tokea siku azaliwe, bali kabla ya kuzaliwa mpaka kufa kwake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wameeleza siku ya kuzaliwa kwake mpaka kufikia miaka 40 kuna ahdathi na matukio mengi yametokea ndani yake. Na mimi na wewe tuna majukumu ya kuyakumbuka na kuyajua haya masiku, kwa sababu ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe hao juu ya masiku ya Mwenyezi Mungu, ikiwa siku moja katika masiku ya kutumwa kwake ilikuwa ni siku katika masiku ya Mwenyezi Mungu, siku moja katika masiku ya kuzaliwa kwake, siku ambayo alizaliwa kwake ilikuwa ni siku moja katika masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati amruhusu kuyaelezea yaliyotokea ndani miaka 40 kabla hajachaguliwa kwa mtume. Lakini kuna masiku miaka 12 miezi 5 na siku 13 alipoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka, akianza kufanya dawa yake. Hapa napo kuna matukio mengi wakati hauruhusu kuelezea. Masiku mengine ni miaka 9 na miezi 9 na siku 9 akiwa Madina akianzisha dola. Sasa ni miaka 10 takriban. Sawa, kiujumla ni miaka 63. Hatutoweza, na mimi sina uwezo huo kuelezea katika kipindi hichi matukio yote yaliyotokea katika kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi. Lakini nitajaribu kuanza na sehemu ya marhala ya kufulati, marhala ya utoto wake. Ni maalum na inafahamika kwa kila mmoja katika sisi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa akiwa baba yake ameshafariki. Kuna jambo la kuzingatia uzaliwa mtume akiwa baba yake amefariki. Ni maalum na inafahamika alikaa mwaka mmoja tu na mama yake, pamoja ya kuwa ni mtoto wa aina yake kimaumbile, kiuzuri, kuvutia na sifa zake nyingi ambazo zimeelezwa, mama yake akawa tayari kumtoa na kupeleka katika kabila la Bani Saad kwa yule mama Halima binti Zuai, ili akapata malezi ya kijijini. Haikuwa jambo jepesi kwa mama Halima, lakini pia halikuwa jambo jepesi kwa mtoto mwenyewe kutoka kumwacha mama yake na kwenda kukaa na mtu mbali, mtu baba tena kijijini. Na akaishi huko takriban kwa muda wa miaka 4. Ndani yake hapa kuna matukio mengi ya kujifunza sisi katika maisha yetu katika kipindi hiki ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalikuwa ni maumivu makubwa kwa Bibi Amina kuvumilia kipindi hiki cha miaka 4, lakini pia ilikuwa ni maumivu makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvumilia kwenda kuishi mbali na kuanza maisha mapya akiwa bado ni mtoto mdogo. Lakini hayo yalitokea, na katika kipindi cha miaka 4 akarejeshwa tena kwa mama yake kwa shauku kubwa, kwa mapenzi makubwa, kwa afi kubwa, kwa hanani kubwa, kwa mama yake akampokea tena mtoto wake. Lakini kitu ambacho kilipunguza huzuni yake ni kusikia bayani na fasaha katika kinywa cha mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ilikuwa ni lengo kuu la yeye kupelekwa Badia kujifunza akhlaq. Kilichotokea wakati anafika Maka, babu yake mzee Abdul Muttalib akamkumbatia kwa hanani, akamwambia marhaban bika ya walidi, karibu mwanangu, kama anta kathiru shabahi li abika, ni kwa kiwango gani wewe umefanana na baba yako. Laitahu kana mawjudan indana, laiti yeye angekuwepo mbele yetu sasa hivi afurahike na uwepo wako. Baada pia mzee Abdul Muttalib uhisi ufasaha na akili ya mtoto wa miaka 5,
ili jambo lileta nguvu nyingine kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutajiwa baba yake. Mama yake akahisi kwamba mtoto ana huzuni, kwa faa yake akasema nimpeleke Yathrib upya Madina, ili akapati alama na sehemu ambapo alipofariki baba yake amuoneshe. Wakiwa wapo njiani wanaelekea Madina, mtoto yule mfasihi akaanza kumuuliza mama yake, ya ummi aina abi, hey mama, baba yangu yuko wapi? Wa kaifa kana abi, baba yangu alikuwa wapi mama? Wa hal huwa shabihu bi, yeye pia yeye amefanana na mimi? Wa hal huwa tayyibul qalbi mithlak, hivi na yeye alikuwa ni mzuri wa moyo kama mfano wako? Wa hal kana yuhibbuka kathiran, hivi baba yangu alikuwa akikupenda sana? Haya maneno haya yalizusha maumivu katika moyo wa mama Amina. Hakuwa na chochote, mtoto machozi akaanza kumwagika sallallahu alaihi wasallam. Akafika Madina na kumuonyesha hapa ndipo alipozaliwa, alipozikwa baba yako. Maumivu mengine kuna mengi ya kujifunza hapo, lakini nitakatakata kwa kuhofia muda. Wakati wanarejea njiani kutoka Madina, sasa wanarudi Maka baada ya kumuonesha wajomba zake, wajomba wa baba yake Madina, kipindi hicho pakiitwa Yathrib. Wakiwa hapo njiani, mama Amina yakamwanza machungu, anaanza kuumwa. Walipofika katika mautika inaitwa Adabwa, akaanza kuhisi hofu. Je, machungu haya yawezekana ikawa ni mwanzo wa kumwacha mdogo mwanangu nikafariki? Yaani maswali yaliniuliza, mbona sijamjibu yote? Akauguzwa katika siku tatu akiwa na yule Baraka bin Habashia, ya kazi alimwacha baba yake mzee Abdullahi kama urithi wa pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya siku tatu akayaongea maneno ya mwisho aliongea Bibi Amina kumwambia mwanawe, akamwambia baraka fika Allahu min ghulali ya bin alladhi min hawmati al-himam naja bi'awni al-malik min 'am fudiya ghadat al-qarb bis-sihami fudiya ghadat al-qarb bis-sihami bi mi'ati ibilin sawami in sahha ma absartu fi al-manami fa anta mab'uuf ila al-anam sallu 'ala an-nabi tub'athu fi al-hilm wa fi al-haram tub'athu lit-tahqiq wal-islam دين أبيك البر إبراهام فلا تواليها مع الأقوام فالله أنهاك عن الأصنام. أنا أقول من نهاية مثل محمد ممالك من نقود ويقول يتجوى أقوام ممالك حتى روبا كفاريك صلوا على النبي. لكان ديميك يسيان يوزوني أو يبتيا مفتهوي وهو أشرف من ماشي على الأرض وهو أشرف خلق الله إنسانا nikiombe bora zaidi kuliko kitu chochote ambacho kimepata kutokea katika ulimwengu huu. Mama yake anafariki, katoka kuona kaburi la baba yake hapo nyuma, bado na hisia za baba yake, hajawahi kuona na kutoka kaburi la baba yake ni hapa. Akiwa njiani, mama yake pia naye anafariki. Wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbusha Waislamu kuhusu masiku ya Mwenyezi Mungu. Nilitangulia kusema miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu ni siku alipozaliwa Mtume Muhammad. Hapa nimefupiliza mpaka kufikia miaka mitano ya kipindi cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya kayapitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tukae na kufikirie ni kwa sababu gani, kwa hikima yake. Maana hii ni kwa inaya ya Rabb, Mungu akimfanyia inaya katika kipindi cha miaka mitano. Yeye ndio anataka yamfike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana kuna baadhi ya mambo unayapitia katika maisha yako haisi kama Mungu akutupa au akutaka. Wakati mwingine Mungu anataka kukupa kwa kukunyima. Anamwambia baraka fika Allahu min ghulami, Mungu akubariki mwanangu, hakuna mtoto mfupi bora mfano wako. Ya ibn alladhi min hawmati al-himami, ewe mtoto ambaye baba yake amenusurika kuchinjwa kwa ajili yako.
angechinjwa usingepatikana. Naja biaudi maliki minaan, yeye alipona kwa uwezo na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fudi ya gadata dharbu bisihami miati milijili siwami, ngamia mia moja walitolewa, yeye akanusurika asife. Insoha ma absortu fil manami, anamwambia mtoto mdogo, kama itakuwa ni sahihi yale ambayo mimi nimeona katika usingizi wangu, wewe mwanangu, fa anta mab'uth ila al anam, wewe utakuwa ni mtumwa wa viumbe vyote. Sallu ala nabi tub'ath fil hilli wa fil haram, utatumwa katika jambo la kuhalalisha na kuharamisha. Tub'ath fil hilli wa fil haram, tubahathu bitahqiqi wal islam, na wewe utatumwa katika kazi ya kueleza Uislamu kimhakika kabisa. Dinu abika albarri Ibrahim, hiyo Uislamu ni dini ya baba yako, akikusudia babu yake mwema Ibrahim alayhi salam. Fala tuwaliha maa alaqwam, basi usije ukafata tabia na ada za watu wanaoishi kule Maka. Fallahu anhaka an asnam, ewe Muhammad, wewe Mungu amekukataza kwako uyaabudie na kutumikia masanamu. Sallu ala nabi. Hayo maneno anayatamka mara ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamake anafariki. Ni maneno yatamka mamake, anafariki katika muda huo huo, mtoto mdogo na mamake, na mama yake alimnyonyesha Barakatul Habashia, wakaangaika wakati huo kumzika na wakamzika. Mtume Muhammad akarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Ningependa nikiunge kipande hichi na aya nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, narudi kwa sisi sasa, ilikuwa nimwelezea kifupi briefly Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka yake mitano. Sijafika kipindi cha kushambulia kwa ile mtume na takhalifu zilizokuja baada yake. Allah anasema katika Qur'ani, sema tena aya nyingine, وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ. وَيَذْكُرُ الْإِنْسَانُ آيَاتِهِ سِنَمَانَ وَعَلِمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ فَلَيْتَ يَمَلِكُ الْمَصَابِ لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ان يتم ميزه في وقت هو ولكن الله حبب اليكم الايمان لا يزمن مغيره وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان ما يزمن مغيره اولئك هم الراشدون ما يزمن في ذلك الصبر او تشجعهم لتتميه كuelezea kifupi tu waalamu anna fiikum rasulullah tambueni ni waislamu ndani yenu yupo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume huyu nimeanza kumuelezea kwa miaka mitano katika hayo machungu aliyopitia. Yeye anatuambia Allah, ndani yetu yupo mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi yupo mtume wa Mwenyezi Mungu katika ndani yetu? Lakini pia hata katika tafsiri hii aya panahitaji ad-dalalatu lafdhiyya, tuitie angalie kidogo kilugha. Wa'lamu جملة فعلية. أن فيكم رسول الله جملة اسمية. وعلام تنبوين وقوان قليهين جملة فعلية. لو ما تشعر اللغة نسيما لا طول ما تأتي جملة فعلية للدلالة على التجسد والاستمرار. إن فقوية سنتيسي يتم إلي تهين زكانا وكتلو ونمعاني نبتكانا جملة تندويش وقوان يندلل. وعلام na kujueni, kwa maana huwezi kujua kama hujasoma. Kwa lugha nyingine, someni Waislamu. Je, unasoma? Nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nafahamu, nimekuja njiani na mke wangu, namweleza naona leo kuna mpira, nenda kule hadi tumkuta mtu. Na kweli nimefika hapa, kuna watu watano kwa sababu watu wanasadika, kwa sababu ya mpira na Qur'ani nasoma. Wengi wetu tulikuwa kwenye mpira. Wa'alamu anna fikum rasulallah, tambueni nyinyi ndani yenu yupo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Maana ya wa'alamu ndio maana harakati ya usomaji haifanyiki siku moja wala siku mbili. Tuna responsibility, majukumu ya sisi kuhakikisha tunasoma katika maisha yetu yote.
anna fikum rasulullah. Sisi yang tambahan sana ini jumlah tu ismiya, na kuna siri nyingine jumlah tu ismiya mara nyingi huanza kwa ina, lakini hapa imeanza kushibu jumla. Anna fikum rasulullah, na hii ni mukhalif, ni kinyume na asili, kinyume na asili. Asili ya jumla tu ismiya huanza kwa ina, alafu kuja nini. طيب لكن الله سبحانه وتعالى عم يتغوليزا فيكم رسول الله. نعم يعني كمان يا سيدي تقسموا علموا أن رسول الله فيكم إلى تغولية وفيكم نسيري وكثيرون كما قلت شريف. لكن يسميته والجملة الإسمية لطالما لا تأتي للدلالة على الثبوت وإلى كل يقول شديد كل يثبتك كل جباكنا تتلومه. Kwa maana nyingine tunaweza kusema fanyeni jitihada ya kusoma kuhakikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabakia katika maisha yetu yote. Yeye katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikiangalia maisha yake alikuwa akitumia kucheza. Mara moja alifuatwa na atrabihi sehemu ya watoto wa mfano wake akiwa mdogo. Twende tukacheze ewe Mtume. Ewe Muhammad. Anasema ana la mkhulaqul hada. Mimi sijaumbwa kwa jambo hili. Japo kucheza. Na ni bado mtoto mdogo. Mimi na wewe tunatumia muda wetu mwingi mpira na mfano mambo kama hayo. Jiwe na kadhalika. Nafasi ya kusoma hakuna katika maisha yetu. Sallu ala Taha. Allahumma salli ala. Ni vipi na kwa namna gani sisi Mtume Muhammad atafikia kuwa katika nyoyo zetu? Hivi tunadhani kufanya jitihada kubwa kwa sauti nzuri na kupiga dufu peke yake na kufanya madashi ya maneno ya Kiarabu tusiyoyafahamu hilo litatupeleka sisi kwenda peponi? Wa'lamu anna fikum rasulullah. Katika takhallufu ya hali ya juu tuliofikia sisi Waislamu hatutaki kusoma. Hatutaki kusoma. Nashukuru walimu zangu wa ilmu darasa tafqaf ni mfano wa ujambo wa kusoma. Mimi natoa ushahidi kwa hilo. وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ. تُوَانْغَلِيَ مَصَحَابَ وَلِيُكَا كَتْكَ مَنْغَرَ سَيَمْتُلُ مُحَمَّدِ صلى الله عليه وسلم وَكَيْشِنَائِ فِيبِي يَلِكُوَ مَنْ شَيَاوَ فِيبِي مَبَنْزِ يَمْتُلُ مُحَمَّدِ يَلِبَكِيَ كَتْكَ نِيوَزَاوَ. تُوَانْغَلِيَ مُفَانُوا كَمَا الصُّحَابِيُّ الْجَلِيلُ قُبَيْلُ بْنُ عَدِيٍّ baada ya kutumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya istitlaa Makka kujua mbinu na vivitivo na wanavyoandaa Makuraishi juu ya Waislamu Madina. Bahati mbaya alipofika njiani akakamatwa akapelekwa kwa Makuraishi kwa kuuzwa, na Makuraishi wakasema sisi tuna hasira ya vita vya Badri, huyu ameshiriki katika kuua Saadat Quraishi, tutakusurubu kwenye ubaba. Ikapanga ahadi kabla hakupachikwa juu ya ubao akaulizwa, akaja Abu Sufyan namuuliza atuhibu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta hur, ye unatamani laiti Muhammad angekaa sehemu yako hapa, yani yeye ndio asubiwe hapo katika msalaba alafu wewe huu. Sikiliza maneno gani aliyajibu Khubayb bin Adi, akasema ma uhibu an akuna fi ahli wa waladi, mimi sipendelei niwe mbele ya mke wangu na familia yangu na watoto wangu, sipendelei jambo hilo litokee. Wa ayakuna indi wa ayakuna indi kullu shay'in fi hayati, na niwe na kila kitu katika maisha yangu min an yusaba shay'un ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume Muhammad akutwe na jambo lolote, sipendelee jambo hilo, niko tayari nisumbiwe. Kwa maana kana kwamba alihitajika atoe maelekezo information achio huu Mtume Muhammad akamata, akasema hapana, mimi nisumbuni hata marafiki 1000 siko tayari kumfundisha hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kukamata na kumfunga. Huyo sahaba mwisho wake akafundikwa na kafa juu ya msalaba. Nini kilichotokea? Alikaa kwa muda akiwa na lindwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishusha alituma jeshi akaende akatolewe kule kwa msalaba. Na ilitokea wakaenda wakamshusha, wakati wanakimbia na Khubayb bin Adi na kiwiliwili chake kipo nyuma ya farasi, walifahamu watu wa Makka wakaanza kukimbiza kile kiwiliwili. Baadhi ya riwaya zinaelezewa wale watu walishindwa kukimbia naye wakamtupa njiani.
lakini mwisho yote riwaya zinaeleza baada yake maiti yake haikupatikana ya yuko pale pale. Kifa kana hukumu ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilivyokuwa mapenzi, na namna gani Mtume Muhammad alikaa kwenye nyoyo, namna gani Mtume Muhammad alikaa kwenye nyoyo za sahaba. Katika vita vya Uhud mama mmoja ilitokea hivyo hivyo naye. Baada ya vita Kufa, maiti zipo katika uwanja, akatoka kwenda kuchunguza. Katika vita vile ana mwanawe, ana baba yake mzazi, ana kaka yake, ana mumewe, wote wameshiriki katika vita vya Uhud. Akafika kwanza kutafuta kutafuta, mara anamuona mwanaye amefariki, ameuliwa katika vita vile vya Uhud. Inafahamika ni vita ambavyo Waislamu wengi walikufa. Alichokisema, alisema ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani kimemfika? Maanake kulikuwa na shawaii zimejaa kwa Mtume amefariki. Ma faala Rasulullah, mtoto wake ndio amefariki. Hakusikitika kwa mtoto wake, anauliza Mtume vipi? Kwenda mbele anamkuta babake naye pia amefariki. Hakusema jambo jingine, ma faala Rasulullah, Mtume Muhammad kafanya vipi? Imemkuta vipi? Kwenda mbele kaka yake naye amemkuta amefariki. Hakusema kauli nyingine bali alisema faala Rasulullah, Mtume Muhammad kafanya nini? Imemfika baya zaidi. Baada ya hapo anaenda mbele nakuta mumewe naye pia ameuliwa. Bado akauliza ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengeneza mokifu hiyo wewe, ndio ungekuwa katika mazingira haya. Katika kupepesa pepesa macho akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukali utulivu katika moyo wake. Akamfuata akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalalu, msiba wowote utakaotokea baada ya kwako wewe, kama wewe msiba huo pia umekukuta, huo ndio msiba mkubwa. Kupoteza kaka, baba, ndogo, ili kwangu mimi si kitu, ilikuwa umekuja katika istishhadi hii, lakini kufa kwako wewe wako mtakatika. Haya ndio yalikuwa mapenzi ya maswahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunafanya jihad gani? Unamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi gani? Tumeambiwa alamu anna fikum rasulullah, jueni na tambueni ndani yenu yupo Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa kiasi gani hii nisba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo katika kifua chako? Umefanya jitihada gani kuhakikisha Mtume Muhammad unamjua? Unafanya jitihada kiasi gani kuhakikisha Mtume Muhammad anatembea katika damu yako na maisha yako ya kila siku? Swali hili naliacha kwenu, kila mmoja akiulize na alifanye kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.